wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kikao cha jana tulisema hali za imamu pamoja na maamuma. Hali za maamum pamoja na imamu ni nne. Tukazungumza hali ya kwanza, tukasema ni almutabaa, ni maamum amfuate imamu. Leo tuzungumza hali ya pili. Hali ya pili inaitwa almukhalafa au takhalluf, ni maamum kumkhalifu imamu wake. Na hili la maamum kumkhalifu imamu wake limezungumzwa katika hali mbili. Hali ya kwanza, atakhallufu fi rukni. Hali ya pili, atakhallufu birrukni. Ya kwanza, atakhallufu fi rukni, ni kumkhalifu imamu katika nguzo, miongoni mwa nguzo za swala. Ni vipi? Mfano, imamu amesoma suratul Fatiha akamaliza, akasoma na sura nyingine akamaliza, akarukuu. Aliporukuu, maamum bado amesimama kwa muda, si pale pale imamu aliporukuu na yeye akarukuu, akamkhalifu imamu. Imamu amerukuu, yeye bado amesimama, lakini kisha na yeye pia akarukuu kabla imamu hajaondoka katika kurukuu. Hiyo inaitwa atakhallufu fi rukni, amemkhalifu katika nguzo. Ilikuwa yatakikana pale aliposema Allahu akbar akarukuu, na yeye pia aseme Allahu akbar arukuu, lakini imamu aliposema Allahu akbar akarukuu, yeye alisimama kidogo kwa muda kisha ndio akarukuu. Hii inaitwa atakhallufu fi rukni, na hili haliharibu swala. Madamu alimpata imamu ametulia pale pale katika ile nguzo hajainuka, hili la tubtilu sala, hali haribu swala. Ama hali ya pili ya kumkhalifu ni atakhallufu birrukni, ni kumkhalifu kwa nguzo. Ni vipi? Imamu amerukuu, maamuma amesimama. Imamu akainuka sami Allahu liman hamida, maamuma bado amesimama. Kwa hivyo imamu ametoka katika nguzo ya kusimama, amekwenda katika nguzo ya kurukuu, ametoka katika nguzo ya kurukuu, amerudi katika nguzo ya kusimama, maamuma akiwa bado amesimama. Hili la haribu swala. Itabidi yule maamuma amfuate imamu, lakini katika hisabu zake ahisabu kwamba ile raka hakuipata. Imamu akitoa salamu ana deni ya kuilipa ile raka, kwa sababu amemkhalifu kwenye nguzo. Hii inaitwa atakhallufu birukni. Na huku kumkhalifu imamu kumezungumzwa pia katika hali mbili. Kuna kumkhalifu imamu amda, kimakusudi. Ukimkhalifu kimakusudi, swala yako imeharibika. Kuna na kumkhalifu imamu udhura, kwa udhuru. Hii haiharibu swala. Mfano, imamu yuaswalisha akarukuu, mara stima zimezima. Stima zilipozima ikawa hakuna sauti, wanawake kule juu sasa hawasikii tena taharukati za imamu. Imamu amerukuu, imamu akainuka, mara stima zikarudi, imamu huyo Allahu akbar, wao wakiwa bado wamefanya nini? Wamesimama. Kwa hivyo wamemkhalifu, lakini kwa sababu ya udhuru, haiharibu swala. Watarukuu, watainuka, watamfuata imamu, wampate pale alipo. Kwa hivyo hili ni jambo la pili ambalo limeitwa al-mukhalafa. Mukhalafa imegawanyika katika sehemu mbili, atakhallufu fi rukni wa takhallufu birrukni.
Na hii takhallufu birrukni, ikiwa ni kwa makusudi, swala imeharibika. Ikiwa ni kwa udhuru, swala haikuharibika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.